Habari, mi naitwa Spia Amina Ramadhani Haighai, aka Mrs. Finance. Leo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2023, nchi zote za East African Community wanasoma bajeti yao. Leo tarehe 15, mawaziri wa fedha wa nchi zote za East African Community wapo bungeni wanasoma budget kwa ajili ya mwaka wa fedha au mwaka wa serikali 2023-2024 ambao utaanza tarehe 1 mwezi wa 7 2023 ambao utaenda mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 na 2024. Kwa hiyo sisi kama Achieve tumejipanga kwamba tutafuatilia budget especially ya Tanzania na tutawapatia budget highlights ambazo zitakuwa zinatuhusu sisi wananchi direct especially kwenye upande wa masuala ya fedha. Tutaangalia sekta ya fedha inasemaje, imeenda vipi, lakini pia na sekta ya biashara kwa sababu tunajua pia tunafanya biashara ili tupate fedha, tuweze kufanya uwekezaji, tuweze kufanya savings na mambo kama hayo yote. Kwa hiyo tutaangalia generally hiyo budget imechukua sura gani na vipi mwananchi ajipange na vipi Mtanzania ajipange ili kuweza kuendana na budget. Kodi imeongezwa wapi, imepunguzwa wapi au imebakia vipi, tutakuja kuwaletea budget highlights. Usikose kubaki na sisi hapa hapa Achieve Finance kwenye ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia YouTube channel yetu. Watch groups wendo ka subscribe, na kama uja tufollow ili upate hizo daily financial tips kuanzia leo. Asante sana, bye.